Vile vile Naibu Rais Rigathi Gachagua amedai kuwa kinara wa Muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga Hamuheshimu Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile anadai ni kumhusisha katika maswala ya maandamano. Akizungumza katika Kaunti ya Lamu, Gachagua amedai kwamba si sawa kwa Odinga kumpotosha Uhuru. Akizungumzia hafla ambapo Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta aliungana na Odinga katika msafara wa Azimio baada ya shughuli ya mazishi aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha. Juzi nimemuona amemtoa rais wetu wa heshima, Rais Uhuru Kenyatta. Amepewa kazi ya maana na huyu rais wetu ya kutafuta amani katika Kongo, katika Ethiopia. Amepewa ndege azunguke kama mzee wetu, mzee wa heshima. Amemtoa kwa hiyo kazi, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori, anasema ati haki yetu. Sasa wewe mzee ya maandamano, tafadhali umheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta. Mungetaka Uhuru aheshimike ama afuate hiyo mzee? Wangapi wanasema rais Uhuru Kenyatta aheshimike, aheshimike? Kwa sababu hata kama alichanganywa na huyu na uchumi ukaharibika, ni rais wetu, ni mzee wetu, ni mzee wa heshima. Tunataka heshima ya Rais Uhuru Kenyatta idumishwe. Asimpeleke kwa hiyo safari, hiyo ya kumpeleka kwa rami kupiga kelele, kumpeleka juu ya lori, kwa sababu inatuharibia heshima yetu kama Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu tungetaka rais ambaye amestaafu akae kwa heshima, asiingizwe kwa siasa duni ya kuingia juu ya lori, ya kukaa chini ya rami na kusema haki yetu. Hiyo hapana heshima ya rais ambaye amestaafu. Na hii nchi yetu ya Kenya, nchi ya heshima.